uchunguzi wa chanzo cha ajali utaendelea na vyombo husika ili tupate taarifa kamili ya nini kilitokea. Kama ambavyo umeona, ndege ilikuwa inakuja hapa Bukoba. Na ndege zote huwa zinatokea huku, pamoja na hii ilikuwa inatokea huku, lakini tumeikuta imeangalia huko. Mashirika ya ndege yanayo mifumo ya kufuatilia chanzo cha ajali. Utakapopata taarifa hiyo, tutawasiliana nanyi, kwa maana tutawajulisha nini chanzo cha ajali. Lakini tunasikitika kwamba tumepoteza ndugu zetu 19 baada ya zoezi la uokozi ambalo kwa taarifa tulioipata pale kwa idadi ya abiria walikuwa wameingia kwenye ndege hiyo kuja hapa. Kwa idadi hiyo tunaamini kule ndani hakuna mwili tena. Lakini kazi inaendelea. Tunaanza kuona natoa mizigo tu ya ndugu zetu waliosafiri. Kazi nyingine ambayo inafanyika sasa na timu ya madaktari, vyombo vya ulinzi, ni kuwatambua nani ni nani, nani ni nani na ni wa familia ipi, ili pia baadaye tutoe taarifa.